kushusha katika tare. Gokora kutosa uzuri kwenye kwenye Obeda. Mungi bado inaendelea. Mpira unakwenda nje na kwenye Fedoko pande wa Simba Queens. Esther Mayala ndio mwenye jukumu la kwenda kurusha ule mpira. Jaribu kucheza laka laka tena huko. Precious Christopher. Precious anaingiza cross juu juu kabisa tena kwa nafasi kwa pande wa Simba Queens. Gokora kutosa Vivian Aquino! Ni chuma ya pili kwa Simba Queens. Vivian Aquino Corazon Odhiambo anawanyanyua tena mashabiki wa Simba Queens katika dimba hili la Bikira Abebe hapa Addis Ababa, Ethiopia. Alipokea kama ilivyokuja na akaenda kuweka mpira katika wavu. Wanapata bao la pili Simba Queens. Vivian Aquino Corazon Odhiambo anawarejesha tena mchezoni Simba Queens. Mjenda kuambia huu mchezo uhitaji hasira. Ni kumpasua vile ambavyo unavyoona kwako wewe ni sahihi. Hawa PVP Buyenzi kwa lugha nyepesi ni kwamba mapema sana wameanza kukubali yaishe. Hakuna jinsi. Mmoja anasema shughuli iendelee. Wanakwenda kupiga ule mpira moja kwa moja kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Sio bila tena kwa haya. Esther Mayala Ramari. Mayala anakwenda na mpira mabatiza, mpira kwenda moja kwa moja nje. Na tafsiri mamuzi anasema urushe mpira kuelekea katika lango la Simba Queens. Edasieti Ishibimana ndio mwenye jukumu la kwenda kurusha ule mpira. Yere kucheza na laka laka katika dimba sasa Rukia Bizimana goga pita pembeni kabisa huko. Wanatokea nje Simba Queens. Haya Esther Mayala anajaribu kuisogeza mali imefika lakini na utole mpira nje. Ana utole mpira nje Esther Mayala. Na moja kwa moja utakuwa ni faida kwa upande. Lakini mwamuzi anasema ulibambatizwa, kwa hiyo ni faida moja kwa moja kwa upande wa Simba Queens. Anakwenda kurusha mpira Esther Mayala. Wameamua tu kuja kwenye mfumo